Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Ol Kalou. Tunapozungumza sasa hivi, macho ya Wakenya wote yameelekezwa upande wa Ol Kalou, mahali ambapo masaa machache kuanzia sasa hivi kutakuwa na by election. Na mtazamaji wangu, tunapozungumza tayari maafisa wa polisi wameanza kuingia upande wa Ol Kalou. Jana ulisikia mtazamaji wangu kiongozi wa polisi akisema kwamba watakuwa na maafisa wa polisi zaidi ya 1000 upande wa Ol Kalou ku make sure kwamba kila kitu kitaenda sawa vile kimepangwa, mtazamaji wangu. Lakini pia kulingana na hii habari ambayo ilichapishwa na Kenyans.co.ke, hii kama vile unaona hapo kwa screen, unasema kwamba tayari 4 water cannons tayari zimeweza kupelekwa upande wa Ol Kalou, mtazamaji wangu, ku make sure kwamba anything kama kitu kitakuja kutokeza, basi wataweza kudeal naye. Kwanza kabisa nataka nikuoneshe vile as the Inspector General of the National Police Service, mine is a message of reassurance and an affirmation that the people of Ol Kalou are expected to exercise their democratic rights in a free, fair, peaceful, secure, and credible manner, as guided by our Constitution and the laws of the land. May I now briefly speak specifically about the security preparedness for this by-election. Firstly, we have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou have adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of 2 police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station, ensuring the electoral officials perform their duties well and unhindered. Additionally, there are alert standby teams deployed at all polling stations. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage. Further to this, there are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest, and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Finally, I reiterate that the National Police Service shall remain steadfast during the by-election process, ensuring that a guaranteed safety, security exercise is carried out where the people of Ol Kalou have a chance to exercise their democratic rights in the best way possible and in an environment of peace and security. So mtazamaji, hivyo ndio mambo yanaendelea upande wa Ol Kalou, ikiwa imebakia masaa machache tu tuingie kwa uchaguzi mkuu ama uchaguzi wa by election ambao utafanyika upande wa Ol Kalou, mtazamaji wangu. Candidate mkubwa akiwa ni wa DCP na wa UDA, na nimekuambia kwamba hii itakuwa ni kinyang'anyiro kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sikiza IEBC vile wanasema. You heard some time back when we conducted the elections in other electoral areas, we saw one individual had taken a picture of their ballot paper after voting. They took pictures of the marked ballots and circulated it on the internet. We wish to remind Kenyans and indeed the voters of Ol Kalou that please do not take a picture of your ballot paper once you mark it, once you select the person you want to be your member of parliament. This is because the sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret. That's why it's very, very important that we facilitate you to vote by way of secret ballot. So it will defeat the purpose if you again make that ballot public
and it is against Section 7 of the Election Offences Act. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine a fine of up to 1 million Kenya shillings. So we need to tell Kenyans this matter is very serious. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years for a simple act of taking a picture of your vote, either to show allegiance to whoever you are voting for or for some other benefit. I don't know what motivates people to expose who they voted for. So that is discouraged, it is prohibited, it's against the law, and it has consequences. So mtazamaji, hao ni viongozi wa IEBC wakisema kwamba hakutakuwa kunaruhusiwa mtu kupiga simu na not kupiga simu, kupiga picha na mambo mengine. Although Wakenya wengi wanashindwa kuelewa ni kwa nini wanasema kwamba picha isipigwe, na sijui kama picha inaweza ikachangia chochote. I don't know, lakini sijui ni kwa nini wameamua tu mtu asiingie na simu, asipige picha. Unajua sasa tulikuwa tunaona kwa zile elections zingine mtu alikuwa anapiga picha, anapiga screenshot ama anapiga picha na anatuma kwa mtandao akisema kwamba mimi nimempigia fulani, mimi nimempigia fulani. Na nadhani kwamba mtazamaji wangu, IEBC sijui ni nini wameona wakaamua kwamba watu wasiingie pale na simu, lakini tena wanasema watu wakipiga kura waende nyumbani. So unajua mtazamaji wangu, tukiongea ukweli wa mambo, uchaguzi ambao unafanyika kesho upande wa Olkalau ni uchaguzi ambao ni muhimu sana kwa William Ruto. Ni uchaguzi ambao ni muhimu sana kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu William Ruto anatumia hiyo kama kupima nguvu, kama bado watu wa Mlima Kenya wako na yeye ama wamemtoroka. Tuliona sarakasi juzi after campaign kuisha, wale watu kupewa mattresses, gas cylinders, vitu mingi walizopewa. Immediately baada ya uchaguzi kuisha, William Ruto hakuamini kile ambacho aliona. Watu wa Olkalau waliamka wakaanza kurusha hizo t-shirt kwa barabara, kofia zikatapakaa kwa barabara. So kumaanisha kwamba walikuwa tu wanafaa hizo kofia na t-shirt ili kuweza kukula hiyo pesa. Alafu baada ya kukula hiyo pesa wote wakapotea. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. So hiyo inamaanisha kwamba kesho hata wale watu ambao walikula pesa haimaanishi kwamba watampigia kura William Ruto, mtu wake wa UDA, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba walikuwa na mission ya kukula pesa. Walipomaliza kula pesa watapigia yule ambao wanataka. So watu wa Mlima Kenya ni watu ambao hawaeleweki kabisa, lakini kesho ndio William Ruto atakuja kusoma kabisa, kuelewa watu wa Mlima Kenya. Iwapo watampigia kura, atajua bado wako na sei Mlima Kenya. Iwapo hawatampigia kura, atajua sasa, wacha nitafute mahali pengine ya kuweza kujazia hizo kura, kwa sababu hiyo inaonekana imeenda kabisa kabisa. Unajua ile ya Bere North iliwaweka kidogo kwamba wanaweza wakashinda viti Mlima Kenya, lakini sasa wacha tuone Olkalau itakuwa namna gani. Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara ya kwanza kututazama, uchukue sekondi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jitan Daily Politics, uweze kusubscribe na kutana notification bell tunapoacha video kama hii, huo kwanza kabisa kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi, na hii ni Jitan Daily Politics. Kwa sasa, bye bye.